Nireda timu ira ina mekotha imwana ira bituti andu mengi mareava ivure ndagi kaigire getinia karibuni noa mboye u kumava andu amama rochera mbisava machoke na guku gwingwa no gwatioga ugatukonaga wega mbariyo rumo vingeretie mbariyo tutirona andu ale mara ukira na kuwageni na nwega mundu agikinya tukimuriko organize kwa that team nimvo ya mushoke mweno uyu ndio tuonane vizuri asante se bande tumle from kolal primas ready to present african from goza from bear community Makofi yake. Mwana kiyoshuno reru, tanedia? Nimeenda tugerwe shahiri ni junior secondary. Yake rie. Rie andage kaigere. Ugone erwane sister. Kugone ya betokeno wakwa ngorogama.
kuri ngeme na kio we ama oka okai tonya i ikuthani ngevire guku imatonye dakika 2
za makuyu. Na baba ananiambia, mwanajeshi kisimani. Niposa nimeamua, heri kuitwa Mkenya. Sasa hata sijijui, mimi ni kabila gani. Kila kabila sifai, la haja ya mbigani. Kikamba siking'amui, sasa niongee nini. Niposa nimeamua, heri kuitwa Mkenya. Kijana watoka wapi, mjaluo wa Bungoma. Waongea lugha ipi, kimasai cha Msoma. Na ulizaliwa wapi, Meru karibu Kangema. Niposa nimeamua, heri kuitwa Mkenya. Na shuleni nikifika, ukabila siuoni. Kiswahili chatukuka, wanakisema jamani. Na Kiingereza hakika, kinafunzwa darasani. Niposa nimeamua, heri kuitwa Mkenya. Tamati mie natua, naondoka jukwaani. Natue na moja nia, ya kuishi kwa amani. Tusijali asilia, wala tabaka la nani. Niposa nimeamua, heri kuitwa Mkenya. Shabash. Makofi. Amutaravura komungoro mwasengwa nikidweri ubuza kupenge kipere mukivurambe muno ana vavura iwega ya kwesha nitwadiria na shukuru turenda nguruvu ya mweru teri group yale kwa chuma na itogwa nevenya dakika ni igire Yeah.
tu vira nem vai ficar nem dure, a confiar, não dá nem a mão dure, não dá nem a mão se me jacar nem a uga dure, Trenda Mata traditional dancers Mata. Yeah.
Kisuma. Thank you so much. Mata dansa. Nataka mukororia. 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 Maivo. Ashio dira mona. Kya mugongo. Kya mugongo. Abadu. Adumangire. Mena rwimbo. Meva. Uguna vituka baudiga shoka. Dune meda nguvu ira ite agangara kure kadhanje. Kadhanje chap chap. Yari kwa yari. Chawa patonye. Neti jira. Yeah.
¿Qué?